wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, mbona mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa ni kufundishe kitu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapoziweka hali ya channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Bwana, kitu cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele usaminya ili kujihakikisha kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka hali ya channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes, bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya jana Engineer Halsey ameweza kudhibitisha kwa mashabiki wa klabu ya mabingwa kihistoria Dar es Salaam Young Africans ya kuwa wameshamalizana na mchezaji ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya TP Mazembe. Hapa namzungumzia Philip Ben Kizumbi, mmoja ya mchezaji ambaye ana ueledi mkubwa sana sana katika swala zima la soka. Sasa siku ya jana Engineer Halsey amethibitisha kwamba wameshamalizana naye kwa 100%. Bwana, mimi naweza nikasema hichi ni kitu kizuri sana, na Engineer Halsey katika swala zima la usajili huwa hajawahi kukosea. Na siku ya jana kulikuwa na mchezo wa Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TP Mazembe, na mchezo huu ulimalizika Dar es Salaam Young Africans akiwa anaongoza bao moja ambalo limefungwa na Faridi Musa. Sasa mimi nikukumbushe tu kiukweli Dar es Salaam Young Africans kwa sasa ni klabu ambayo inafanya vizuri sana. Ikumbukwe TP Mazembe Mkapa Stadium aliweza kufungwa mabao matatu kwa moja, na hii wameweza kufanya kitu kikubwa sana kumleta Tanzania Philip Ben Kizumbi. Bwana, mimi nikukumbushe tu ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele usiminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka hali ya channel pendo kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.